Aleluya. Sasa leo nataka nikufundishe kuhusu mambo matatu kwenye Biblia ambayo yatamzuia mtu kuingia mbinguni. There are only three things that are given in the scriptures that can make it impossible for you to enter heaven. Kuna mambo matatu kwa Biblia yatawazuia watu kuingia mbinguni. Jambo la kwanza, if you refuse to accept Jesus as your Lord and Savior, automatically you are not going to heaven. That's number one. Kila anayetaka kwenda mbinguni lazima kwanza ampokee Yesu kama mwokozi wa maisha yake. Maana hakuna atakayeingia bila Yesu. Yesu ndiye njia, ukweli na uzima. Kwa hiyo ukisema uko na uzima wa milele, ni sawa na kusema nimempokea Yesu. Ukisema mimi naelekea mbinguni, ni sawa na kusema Yesu ni rafiki yangu. Kwa hiyo kama yuko mtu hajampokea Yesu, ajue haendi mbinguni. Hata kama unaishi maisha mazuri, haufanyi dhambi, lakini umemkataa kumpokea Yesu, hauendi. Kwa hiyo Biblia inasema kundi la kwanza, kama unataka kwenda mbinguni, umpokee Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 3:16. Biblia inasema kwa maana jinsi hiyo Mungu aliupenda ulimwengu, hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili yeyote amwaminie asipotee. Kama hautaki kupotea, mwamini Yesu. Are we together? Yes. Are we together? Yes. Kama hautaki kupotea, mwamini Yesu. Na kama kuna watu unaowajua na unawapenda na hautaki wapotee, nenda ukawaambie wamwamini Yesu mwana wa Mungu. Na wampokee kama mwokozi wa maisha yao. Hii mbingu tunaongea hiko. Na ninajua hipo. I know that heaven is there. Praise God. Go and tell somebody to receive Jesus. It is something better to do. Ni kitu kizuri kufanya. Kumwambia mtu, pokea Yesu. Kama unataka maisha yako yawe salama, pokea nani? Yesu. Glory be to Jesus. Kwa hiyo, kama watu awampokee Yesu, awaende mbinguni. Number two, kile kitakachozuia watu kuingia mbinguni ni kumpokea Yesu na kuishi maisha mabaya. Kuna wengi waliompokea Yesu, lakini hiyo haitoshi. Baada ya kumpokea Yesu, tena hawaingii mbinguni kwa sababu ya maisha mabaya. Baada ya kumpokea Yesu, lazima ukubali kufanya adjustment. Ambia mtu hapa adjustment. Wewe mwangalie, mwambie adjustment. Usifikiri kwamba the way you live doesn't matter. After you are born again, the way you live your life will determine whether you will enter heaven or hell. Wagalatia 5:19. Biblia inasema, soma mstari wa 21. Mambo ni mengi yameandikwa hapo, lakini soma 21 peke yake. Inasema, and envy, drunkenness, orgies and the like, I warn you as I did before, that those who live like this will not inherit the kingdom of God. Japo wamempokea Yesu, lakini hawajaamua kuishi maisha mazuri, pia hawaendi mbinguni. Utakuwa hapa unatupiga check, unatupiga support, lakini future hauna. Ili destiny yako iwe guaranteed, after you receive Jesus as your Lord and Savior, work to change your life. Maana neema ya Mungu inafunguliwa ili kusaidie pia ukatae mambo ambayo sio ya Mungu. Sema amen. The life we live after accepting salvation matters a lot in where we shall spend our eternity. Hautapokea Yesu na uendelea kuishi vile ulikuwa unaishi. Ati umempokea Yesu, bado umechukua mume wa mtu. Umempokea Yesu, bado unachishirikisha na wasichana. Umempokea Yesu,
Hapo umekaribishwa tu kwa ufa, kwa Yesu, lakini ujue hauna destiny. Maisha ambayo unaishi baada ya kupokea Yesu yana determine sana mahali unaelekea. Unaweza hata ukatachirika kwa kuwa mtoto wa familia, lakini ikifika katika inheritance haupati. Na watu wengi ambao hawaendi mbinguni wako kwenye kundi hili la pili ambalo nimetaja. Majority of the people, they accepted Jesus, but they made the decision to continue with their bad lifestyle. When you make a decision to accept Jesus, you must make another decision to live as he wants. Watu wengi ambao wanaingia jehanamu sio kwamba hawakumpokea Yesu, walimpokea Yesu lakini wakakataa kufanya marekebisho, wakakataa kufanya mabadiliko. Haleluya. Mimi nakuonyesha sababu za kibiblia ambazo zinafanya watu waende mbinguni. Nimefanya makosa? Sasa si unachagua mwenyewe. Si kama unataka kwenda utaacha bibi ya mtu. Si ndio? Kama unataka kwenda utaishi vile Yesu anataka. Hata kama wewe ni widow, si unajua vile unafaa kuishi. Hata kama wewe ni msichana, au utasema siku ile mimi nilikupokea lakini najua Yesu nilikuwa demu. Hiyo siku inakuja. Na vile mimi naona dalili, mimi nilitumwa nihubiri kwa miaka mingi, lakini kama hiyo siku itafika kabla sijamaliza bado ni sawa. Kwa sababu sikutumwa tu nifukuze mapepo. Kuna haja gani nifukuze mapepo kutoka kwa watu ambao wanakwenda kuishi na hao mapepo siku za mbeleni? Ne, mapepo wengine nawafukuza hata wananichekelea, nasema unatufukuza na huyo mtu anakuja kwetu. Hivi leo nitoe mapepo ndani yako, niwafukuze waende kusimu, na wewe unaenda kusimu, siku ile utafika watakwambiaje? Tulijua unaku? Ni huyo pastor wenu anatufukuza, hakujua wewe ni mwenzetu. Hakuna kitu kibaya kwa mchungaji kama kuambia watu ukweli, maana wengi wataacha hata kanisa. Mwende mkienda. It is better for you to support me when I know we have a common destiny, rather than kunipiga cheki na nikienda kuangalia nyuma hakuna mu. I will be a useless leader. Afadhali nipoteze mmoja kama Yesu kuliko kupoteza 11 upaki na moja. Hata ile kondoo mnasomanga kwa Biblia ilipoteanga, haikuwa 99 ndio ilipotea, ilikuwa ni 1. Afadhali ukue na 99 ndani, hiyo moja ipotee. Halo. Kitu cha tatu ambacho kitazuia watu kwenda mbinguni ni watu waliompokea Yesu, tena wakaishi maisha mazuri ya utakatifu, lakini wakakubali alama ya mnyama. Those who accept the mark of the beast, they accepted Jesus as their Lord and Savior. They lived holy lives, but during the time of tribulation, they were unable to stand. In Revelation 13, verse 16, and verse 17, in Revelation chapter 16, verse 2, and the first angel went and bore out his pole on the land, and ugly and painful souls amaote broke out on the people who had the mark of the beast, and they worshipped his image. Chapter 13, verse 16. He also forced everyone, small and great, rich and poor, free and slave, to receive a mark on his right hand or on his forehead. And verse 17. So that no one could buy or sell unless he had the mark, which is the name of the beast
or the number of his name. Kuna kategori hizo tatu. Kategori ya kwanza ambayo iende mbinguni ni ile imekataa kumpokea Yesu. Kategori ya pili ambayo iende mbinguni ni ile ambayo imempokea Yesu lakini ikaamua kuishi maisha mabaya. Na kategori ya tatu ni ile ilimpokea Yesu ikaishi maisha mazuri lakini siku ile ya kusumbuliwa ilipofika wakaamua kuchukua alama ya mnyama. Mimi nawaomba hivi kwamba mnapoendelea kuishi kwa dunia hii, kama umeamua kwenda mbinguni, uamue pia kusimama imara.